da biro chomo kaya ho wana baba mzima mtoto mzima ndio kikao ngalio watu tunamgalie watu ama ndio kwa sawa watu tunamgalie ndio kwa sawa watu kawenda namgalie yana kuitsi tudenda namgalie watu fu ye mungu wa daula tumwambia namba watu kawenda wa komori kawenda namgalie tio smile sanbora direct babo babo na direct babo jalawanza eh oh tilaki oh salam salimina baba rais wa dawla sibn rais mama usman bana hem na hatuga na mzazi na baromado bidamba watu namgalie wode na ministry wa hena wantu ya mabwizi hede ya mabwizi pia journaliste wa Ortese de Tilaki. Wano zone sautahaya tilakide arengwa tilakide arengwa rena mfilme tumwambia namba wa komori pia wahara wanadamu wahara mansina tambu kawenda wawantu warenga izive erone izdi ero kawenda namgalie dia mabwizi ya hepia dia liobani kula bwizi la hede liobani ha chawani chawani namangalie namgalie dia mabuda de wenyo ya mabuda ya firi yaona na mgalie zifamiza firi yaona muangalie wa halu wapua na izinyele mabuda na muangalie mabuda ekipu ya mabuda ekipu ya mabuda chao wa mbingi tasamieleto haa wafikira wa mbingi tasamieleto wanadamu wa soja haa msu sawa mbingi tasameleto na mgalie sawa sumsifidza sameleto babu la ila sameleto ima senzahe ekipu ya mabuda ekipu ya mabima ekipu ya mabwizi wapua na mabuda na mwangalie wanawafiri yaona wanawafiri yaona wana wafiri yaona wanjua bawa mansingali ya basan mazati blokewa ti blokewa watukufu bani wajua ti blokewa wananya ha ti blokewa watukufu ti blokewa ti blokewa tilaki ti blokewa wadaya ti blokewa tuambia na ti blokewa na wana wafiri yao na wan bloke unu tile tilaka kwa mwamba abega kajwe suku mgozide ya jawo mwamba ya namba leo dozeri ha mwono mwono watukufu dozeri ha ra 45 watukufu mwono ya mwamba ya namba ti blokewa
beti blokewa. Nsumla bien beti blokewa. Namgalie, ivido waifanyo babu anono babu, ti blokewa. Yo! Ekipu ya firia ona. Oh! Arwasi mbloka bega. Hey! Ha-ha! Oye! Karamambiani. Karamambiani. Ha? Mna ortese. Rabarabata tilaki. Tilaki nende mrenga usena Idris Musalemewa. Tilaki nende mlahiko usena prezida. Mwana Facebook wa tilaki. Mwana Facebook wa nchukumnatano. Ha ha. Uone prezida wa inu Afrika ni kweli. Piriri parara. Sao wanbloke kia. Mabuden bloki. Wana watrofu. Ya mabudata ya nbloke. Wajua wa anonli wa nbloke. Ha ah. Ili shingo wali shingo wanadamu kawenda watukufu mwana wanyumla kwamba video zinkasfanya wanadamu kawenda tumwambia namba wanadamu kawenda wanadamu waele waizi kweli yode imana rilioha wa direct zini wanadamu waele waizi kweli ya mabuizi pia deenda. Kula bwizi la ministri na mabwizi pia. Mwono halu wa meyane ya mabuda ekipu za tilaki. Ekipu ya firi ya ona. Mabuda ekipu ya firi ya ona. Woka wakananyele harwe zitwa zao. Wome ya mabuda. Wana wa firi ya ona. He. Rumno soni majwani. Wangwa hila anduimu. Tumamea na maduwa mmoja mmoja. Nsumno soni maji. Facebook wani. Ila havita kushinda ACMMM wa irenga awi ortesia ya filme bede rabaraba de tilaki ha ha de ola kao mihonkoni de enda mrenga o prezida wansu kumina sano do adunga Facebook la ila ila Allah Muhammad Rasulullah kweli la ana zihudungu kens person de wamdunga tilaki. Ha, tilakan bloke sa. Ha, tilakan bloke wananya. Tumambia nibe. Tilakan bloke. Kabuhun na hun. Yo, tiyo. Tiyo. Chawash kuseti. Tiyo. Namangalie. Tiyo. Oh, tiyo. Tiyo. Ala wa Faransa. Fakihim Radabi. Fakihim Radabi. Watukufu. Zini mata zitumba. Sefini. Tumambia namba unu basi. Unu mata. Unu basi zae zihisa. Asuma ni zae zihisa. Ha? Mwono. Mwono pibliste na iwana. President de la Afrika. Hako mori na ende ya mrenge pia. Izi vyo na zila wenzuani. Na zila wenzuani na izmarikabu jezumba huwe. Presida wenye Afrikeni. Piriri parara. Ha ha. Un grand dictateur. Manipulateur. Voleur. Voyou. Criminel. Sangriera. Ha ha. Wanomaji. Wanomaji. Ta Facebook kwa sumutu ebingar de tilaki. De tilakula ka o mihonkoni hule mituje hule ashina adunga na wambione mitulu tilakila rengo arenda filme wanyawe de tilaku wanyawe la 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 ruwaswili kia watkufu ikombai iwaswili kombai senrelea yelwa atoka babo bekana uone alada. Kana uyo ni ala tatampaka teshtwa hikaburini. Vani rasika vani. Na ikade harwa wana Facebook wani. Mpaka itoka uitoka. Yelua. Mpaka itoka uitoka. Ba feda. Ba mwizi. Asenderenga izmali za Komori. Enrasto wa mbasaha presida wa inyo Afrikeni. Mpaka utoelewa. Yelua.
Oh, president wa Union Africaine. Yeah. Ah, magari pia bani arengera nguhaya tampaka mpaka hahaya. Piriri parara. Ure mambargo. Sukungabi do abakumwenze. President abakimezi milumwenze. Ahimoja komori. De amabizi ya wana wafiriaona. Wale aka unaodo enruwa mlahiki. Aha, no. Kaya inamana saa. Tatoka hai. Abdua Azala Ola. Harwe Ishtandra. Na wawe wa Joni Alada. Yoke itokiri asumani. Abdua Azali Kasuola. Na wawe wa Hitengaraha. Kaya kiri. Wamiba nkamwe nsumwani liyada Abdua Azali. Sisuwani ya mtu wangina. Nisimwani liyada Abdua Azali. Wode ni mwani liyao. Na babo nsire gyanu hambi. Musaha mwende mwarenge zana. Mwahibe zana. Zili yo mtambu za iloptali ya hombo. Zihete wangazija. Zije el marufu. Munru hababo. Tiri watambilu hababo. Amba usawa ibe zana za iloptali ya hombo. Uhenazo el marufu. Mje mwarengeleze. Hey. Itoka. Zana zoza ihiba babo wanyawe zoze ya del marufu wanyawe. Zana za loptali ya hombo za ihiba zizose ya ngazija del marufu. Wasiba nriyo ban kakarazulu ban. Aurangi ya masera ban rangi ya mpeponi. Be itoka wetoka suman. Mana rahingi ya masera sababu dembwana ini babo wasi wantuan peponi. Wagwa hila andwimu. Itoka wetoka. Babo nakore gyanu hambiye. Mana utowa rangu ula. Guarangu wakaho usitamba zana za iloptali ya hombo zende zarengwa mwazide ziengaja hatsioka itokiri hadisioka itokiri zana kasende iba za iba watukufu wa mzuani watukufu wa mtamdu zana za iloptali ya hombo zilio babo garaji la duan babo saza iba ziengazija elmarufu wanzuani zinde ya lazimu rizuane ruane hakizatu purukula markabu tosho babu narilibi nruse he wanzuani na mvulishe zonu mambia niwo kawa na mwana za uani ya ukutuzi risuana dezi haki za nzuani kawa na antongo za ukutuzi na mdele ukutuzi ruane dezi hakizatu yelua basi watukufu babu yona kolinda masekre uo bena kolinda wanadamu waje wa momba huwapo ntekelezi watukufu na mvulishi hatsirio bani asuman wazala shemeleza malazima elmarufu iblokeha zana za loptali ya hombo zende zarengwa mtamdu Nurdin Midilaji arongwamba wasawa zuze na bali wasawa zirenge zenga zija hadisio kaitokiri ujikaza mba wawede baba emergency. Hadithi yoke etokiri. Wanzuani. Hewa mtamdu. Hewa mtamdu nsumshemele zanbani. Zana zizoza mojo gogoru labao siheya. Loptali ya ilmarufu. Hewa mtamdu. Rakolinda rabza ajeborotoe sekre. Watukufu na maamini zini mambia nubani. Lera zini. Izana za iloptali ya hombo zisaha za inda za gamatewa zibahidziwa ziheye zende zafanya iloptali ya elmarufu hadisi hiyo kaitokiri wanzuani na rimer shemeleze kaitokiri na mvulishe watukufu yone emana Nurdin Midilajaka la guamalambiani na mvulishe watukufu kwezi watukufu na mvulishie yode emana lbu idzili nila kamblo ala gweha halini madhamana wa sirkal wao na wenye fondasyon za akoru wa jazfanya denzuanu ani de ujuhoho pia kabasita na mtaka na ukura kontu waka ukura alepoku e guvernora nzuani na guvernora nzuani waka hensuwa matu waja suive zi travoz e konstriksyon ya iloptali yo de wawawawaw guvernora tse lwa kojere sabo sana
38 millions de dollars yo l'hôpital il est déjà en décision waru haru ho ho paraît-il yo haru matabir ambane société entreprise yakabo ay marché kawashinda wa respecte ses conditions wenye waja wadumbiza wakufna mbulshie waja renga entreprise ndwe wakufna mbulshie entreprise ya vili ya hija kawasi na mta ujo ujestima mapesa ni madhamana wao na wenye uho entreprise ya vili ya hija hija kontinu zihazi harnahari waja shindia loptalizia wana materiel zao zaja apre za konfiske wawo za harma magazin wawo korban za fe plu de 4 an kawasi hazi ifanyu wawo zuntuzo zimaki magazin wawo za sali hazi suwola Je fanya tabu hizi ta paraleo car si joua mané qui si est responsable atano anwani wakati skatrenge ki force ndo revendu magasin bané lab d'autola mta ya chemise au kamba e na mfam besoin de zo za tout car de amona babo kamba ne Est-ce que vous avez continué le jour continuer l'hôpital et Wunda? Je suis là. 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 Je Tasukwenyo watu hea wambe mbabaleza kola wawurzuudu Nambulshie Sabu maizi Karsishi ndara para ta athari ta upara leo Zayo muhimu ile tulopitali mbane sirikali na kainisie Sirikali nika wasi ta dokima moja Ile fondasyon ya Qatar Labda na yezi yaka Karsishi yomba contrat ikanti ni au muhimu waka hadisi ntini Nesi jati para habari sana mba kira huisa Mkabija mauvri wa hindi Entreprise ya vili yo Basu wakati shanti aja ya bloke Mauvri yo wabaki njuanjan wa sufre wana ata Labda ya veyu in cinquantaine Shomba mapakistane wa hindi Tawahula njuanjan wa ndezao waka oblige wavitwa kwasa wanwande maore a partir ya hoho ndo wakopala misafara wanzao sadiri to yo entreprise ne je wabandone wabo ta uparaleo bani tabu hitirizi fanya hata uparaleo karisishi ngara para usuli eloptani Ina mnaje ukaya uzimba ukaya yuezi ya kaya ya umatwa maana rekati wa baha haza tabuhithi za ki sirikali na sirikali ya hajana roha kamjapasa trasi sha wanadamu wao wakama thamani makati yao unju hao bisa mfikira maa mauna moo kwa kumaribano ya antabada liunga nyusuka ni wahendisi masiwa na shisho shanzuwani iyo kama njishu ndo fanya peli katrovendisi ya huwa nruwao suwa ikaya ya kimahakama ya utahamjua ya dosye inu manuli yomu nikiwayo awaji wajeleze manafika ama ya aruli kwa jura umba kumaribana baha ya arula lakina fusia au la he mili kia shisho shanzuwani ani ezo pia kama njezi fikiri mazikanziani upande uwe dosye riyestu izi alo mbom ribele ya mahakama
comme on s'en fait de la marque d'accord pour l'instruction le temps paraléo quand je suis là ou para éléments à tiser madame ou noir en boulot enfin moi le vaca gouverneur gouverneur à ho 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 c'est de l'eau qu'on fait des azizines be waka henshwa macho tumba wanda wa hangalia harma makarta sila parisa kawa mansion wamba wali uwa ma responsable harma i construction ya i jesu observateur mahe wetu wa mworu wa aruma kabo sana be i dosye uyo uyo ina procureur na procureur sa fe 6 mwa isminenda fanya enquête za e babu taban mana kwa sinera jene wani serikali ya jabani wanu wananchi hunu waja kama ukari serikali ya za ni mwehaja ni ya jawelo ptali na zile zile ya pourtant sefo ata serikali ni hota kasi na rapara ta dini ya tulia wasinera jene paske moro lezundu zilo magazin unu por babo juzundu zicho para o valeria e miliar 500 million até faz como já me pensa como zo tinim zo caro zo frigideiro zo climatizador já nos vamos usar cá olá zimos jesus romia na luz hoje já a presente a balio o que foi na polícia eu de entrongo e amtria azalusha uko em rawa helopitalia el marufu watukufu na mvulishie shitu za baga zizo zilio zitu za 1 miliar 500 million izo de izana zilio gama gazenzu wani izo congela furigo izo furgider izo congelator izo karo za utia umonsi na mgalie watukufu na mgalie zonu mwambia nyozo izo tini klim istuzo saje zirengwa nzuani ziheze wangazija zende harwa iloptalia elmarufu hee wanzuane yode mana namvulishie bena kumlinda rabzaji bonje lakwe yebaliwa 3 mois après les injures de Zakaoui namvulishi kwasira jene mana memota afano mordwa responsable kwani fikira nangu zamba rumwe magazin zitwe rizuje namvulishi justice class kubalalo namvulishi waamba ni wasarabuzi wa wadunge dossier tawapare kamem mbaviza ntongombane tushindanga zungwe wantu watuje mata mwenze wa fondation ne karsina ta adresse karsara da adresse la watukufu na mvulshio mwenza shonga wa Nurdin Midilaji na mvulshio mwenza shonga wa Nurdin Midilaji yode imana ni mwambia ni wadomoni na mwambia likungufi mwenza shonga uo na mwambia mwenza shonga uo na ika afu aolo asenra aja aima babu arungwamba zintruzola zimzirengwa zuzwa zozi stashua zirengwa zihedzewa iloptali elmarufu wananya izo tishtusashi na mgalie watukufu na mangalie iloptali yako jotulwa rangu klim itulwa klimu pia harwa iloptali itulwa congelator itulwa frigo na mangalie valueria iloptali na mgalie valueria iloptali okomori yo de manar mwambia namba in l'hôpitali ya prince baba he wa prince tawano asrong mwamba kawasumjo mwenyewe na mvulishie watsojar mwamba sambi de alona relation na l'hôpitali na mvulishie watkuf nsija na mvulishie wanzwani surtout wanzwani na mvulishie na mvulishie bravo touche la fondation ya Qatar abazon donc non il y a pas de tabli qui ça Karim le dialogue ça traîne même si Léo il a relation il y a Qatar na Comore Kaiti ministère sans tabot sur la qui trace
ya kiwanjani wa kiasili au wa kizamani ni diplomasi ukaya bufama dayinu kwa kitu sentinti manangu nga nifuka waba ka kanarazambishu kwa mwote baka magui wakumori nga fikiri ulala pitali ya hesiri kala kumori ya usilima na mkumori na roti ya ofon ileka la pitali prive sa turki yu x inkonu jusqu'à maintenant vous avez vraiment quand tu joues yeye yule hapa msa parsa ina fondation kabla shinda ya serikali ya bwana nyeze provenance pia mube hawanru yo Qatar ya harme fondation sije haya wa kunde wa jua de sa disino ani kivamana ya halo zero mba leo relation la daraka mana utasari jezrege de wantu ka shinda wa tushi hayo wele ma rahantu ka sima mwishinya ne kumunu mazamana ruwa jisao de shoshi honu wantu wa selegiamba mtajua we hadisi ya lotkali yo de prezina sambi shoshi komore na wale waka anturajia sambi wale uelo mbani wa kujwe tungu ya loptali ni kaskiru wa lagua ni wakila wa raiz mozungu hata buhifi wantu wa disuakiso wa umomu mbazo nongozo mkatozi yo ni prezida sambi wala katreta ferio direktama halako wala maproshiwa hae wa konfirmi kawa sambi direkte cha kutu mbuju dosye wala sambi direkte na ka negosye dosye Voilà. Watkuf, musikia mahabari yala kulobaku? Nampashii ndio somo yimu mkinisha hii charge njuma charge au dosi ya mimi tena ya porte plainte au juu wa investigation hiyo dosiwa et de sibanu lio tu ah yoke mtu wa yora ka tu harma de seza is of funga mtu ya jupe marhaba bema watu wa temwanyo watu wao na ambao ka hiyo yo Fais da sambira negosye na Fondasyon Qatar yo waswangina honu karako yo Eza mzon juwao Kawasi dosye lo Minister de Nam fulchiye Yo prezident sambira negosye Na Fondasyon ya Qatar Watkofu tumambiyani Amba iyo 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 loptali Prince Baba hiwa prince Mwono yode mahatisyal na kumtulia niyo Baba wa prince de arengelze l'hôpital yo baba. Musona mabwidi, tayo mabwidi ataja ibezana. Wazee tengaje. Wanzuani inde mana namwambiani. Amba narlishe fikra za dingoni. Narlishe fikra za dingoni riwanie izi haki za inzuani hakweli. Rilishe wana mafikra wa nyuma. Mana haki za inzuani zikensilia kama hizo Izo de zaki zenzuani. Namvulishie watu kufkarsi ziarasa. Namvulishie beba ni mashaka mshakiki. De la sante ni finas. Konserma ya loptari. Kabati. Ukazaki feme dayino. Eye antake koordinatoe. Gojo fanya kontinite ya honda jeskobu. Ujwe desite. Inu vanulio. Hata urenge. E arumi ya nyomba ilike. Sirkali ya ungo jinda tabu ya bandono wiyansi. Karena ujuari abandone onira jiskobu mana i playa kofanya loptali le plan très cher si pari saukari le kerengwa modeli ya loptali lo New York zona example ya loptali lo New York chai unanjuan na jeli mguajan lia yisa yo alua nwaro mwambaga yo kaprive kabati mko mwala joshinda njia loptali yao ale nisho maadisi mana ya toka vandata wa ndara na ilava nwene darsalama mana yi plaendo babu yu yu ti plaendo loptali ya hunu sabungo au fondasyon wao na wao wakwefanya waje rumi wafaume wao wawandu wao sisi yu Mukia watkufu mwisoni halala kukua
weka si jwe fondasyon hiyo ambane ilopitali hiyo wako jwermi ya wafalume wao yani unude baba hiyo wa prince wa Qatar muki halarongo ambane ilopitali hini ito jeke hali rahana mtuenda Dar Salama musikia tuabia za makungufi musikia tuabia za makungufi wapeu musikia wanzuani musikia wanzuani yode imana ni mwambia ni wamba wantongo rasabu wantuka msizielewa wantongo rasaka msizielewa mukie ajali yo wanzuani mwakojo para loptali amba yo maskini maskini mzuani da kojolishu wata para loptali halilo ike na konjelato erina frigona loptali wa loptali na balu wa uru wampevoni Musone zijite adiza Ahmad Abdallah Samba kosaha. Na klimu na musona wakomori. Musona stuzopia sijora vajwa zengaja. Zende ili marufu. Namvulishie watkufu. De baba karso juare lisha oniraji skobu naika mana wanika washindu jomalizate loptali. Tisani. Lokali undo barangwa prison bili ya handa yeshuwe barangwa ya bili je yeshuwe kashi mi fan yoshenda tarijuwe na ikai mbabi wafanya babu serikali maudu ishinde ya menaje shilokali ya shatun ela wananchi wa rumi yake hospital public Swala liunganiyo holio vumbaye rais mzamani Sambi inovani walio na udhamana ukoordinateri wa hee serikali ya juu haramashi sosa mzuwani mara mzuwani ase raisi mara mzuwani salamia sa guvernori mara mzuwani ngozi fungoni nishili ya mipu watkufu karsungi haru wazizu wananya mzuwani والله العظيم مسو رمزه ديبان وانكم سويل وهي حق يا مزواني يا لازمريواني يا حق يا مزواني يا لازمريواني ديجي يا حق يا مزواني يا لازمريواني ديو وانا مزواني لازم انا مزواني ريفه بيا وليس انا يزوسيرنغو ماسيه المعروف لكونزولا نيومبي ليلو ليجيكازا امبالي سوا هالوبتالي Mane nchini ajorenga odeizana za iloptali jofanyo nzuani ya nzuani wa ibloke warengeza na zua zete ilmarufu. Babona kotani mwambieni na umna hansi zani amba izana zoza hayo zoto rengwa mauku na mauku hewa mtamdu sabuini baraka ya mtamdu musikubali ya makungufiani ya mwambiana amba iloptali yoto kahali au prive Simwambia nizo bani ambaye ni loptali ya prince babae wa prince wa Qatar. De aona mba lazima risijara ifama baharini. Aona mba asto izmalizahi arengelezeji. Musikia. Musumkia Nurdini Mwidilaji amudzia mahe na wananyahe ya mazamba na mtumshie wa eta yakomo tuwa jongia de izana ze loptali ya homo. Namvulishe watkufu. Babo gwazali gozibi asaja angalie mazomana ya nzuani kula mtu amberi ya limbili. Yode emana Nurdin midila jala kwa kaltezo kula zomana umoja voluari ya limbili ne wakubali zana zirengwa ilmarufu ya ndi yafanyiwa. Hewa nzuani na momche mele zanvani. Waminsielu wabuhani ya lazmurwani hakizatu. Hewa na nyanzuani. Na mangalie shtendwa za peu morde zizo. Loptali weto kahali hairi mtende Dar Salama. Musikia tuabia zizo. Wakomori mkia tuabia zizo. Inna lillahi wa inna ilahi rajuon. Yode emana na kozia tabil mapuzi aje bonje ni mtu
ndele ni sekre mana ini tika tizurongoa wazi bloke kawarenga izanazo wazi ya mana tika chemeleza bani na kuhimana hiwambia bani wajawa buzu mwantongwe yo lazimu ifanywa babu dena regia bani njeni mwambieni amba one to one musona kwa hano wazala mparisani na mngalie amba awe konsula ya kanzuani mzuana kwa zuatilua berjima ajamaori awala wa faransa azala uwe konsula muono etere amvyo ya mzuana ambatio ayua muono elashite ya mtsamudu ambatio ayua muono kula shitu etere amvyo ya kujofanywa mpomoni ambatio ayua mwenza shonga uona himambia namba heo mwenza shonga mkabenze mzuani wanzuani kambenze hee wanzuani hee wanzuani yani dia maisha ya wana watu bahati mordeni karishindire ipara tena na kujwende geba nungambia na manangali ya loptali harwa ya maswale yani loptali ili ambaye ina zifrigo konjelatoeri klim klimatizer na tini yani izitongo pia komple za loptali iyo iyo loptali ya karengwa na babahi wa prensi waode wenyewe par Saint Germain wale wale wa Paris par Saint Germain Mbappe na Neymar na Messi waode wantu wa mliva wa Messi na Mbappe na Neymar waode wenyewe loptali iyo bahati morde yo karchindre para tena wanzuani he wanzuani bahati morde yo karchindre para risifo bahari ntarkome he wanzuani risifo bahari ntarkome he wanzuani na muhimeza na zosila we babo za yangaja hewa nzuani wamitishindu weke ni suwana vani wawantuka wa sielu wa wano mzuani ya lazimu adai hakizahe aziwanilie bewa na mafikra yachi yangina yode ema na wananyana mwambiani amba narielewe riwaniezi haki zatu yode ema nakula wakati ni mwambiano wa manarjue wahani ya lazimu riwanie haki zatu be unuti mwenza shonga na bani pia maundu ya yohalo pia babwa sama wanzuono kutuwe yode ntongo itahau bani mwenza shonga uo kasina ntongo ya ngina asamba wanzuono warumamba wakutuwe mana yode itahau waparezi faida zao waparezi faida za nafsi zao na mzuana ngamie mtuka singe arwa pieji mtuka singe mwona pieji na hikawa ona mbazana zo zirengwa ziheya zende stulwa elmarufu lazimu zapulwa memu elmarufu ya hiwa watukufu lazimu zende zapulwa zapulwa leretko renge yezi lazimu zipulwa zipulwa pia zirege nzuani watukufu ini msumambia namba ini tinkonro ya mgazija na mzuani ini nkonro ya azali na wanzuani na wajemazahe walomituje timambia ni yole mana nregeo nmambia na manarjue wahani ya lazimuruanie hakizatu izana zizo senda zarengwa hee na mna amini zinila govani timambia ni nyengine mzono hizo decision ila wambalazi mzana zo zarengwa ziedewa elmarufu wami tizia banu tizia babu wananyamu kamsuelewa mkentu ona zangina na mkentu yelua izana zo sazenda zarengwa timambia namba zo senda zarengwa yelua hai, narchie mfumato paredzi mana azala sukramba wanzuani rifu ya mato wanzuani labda rifu ya mato mordewe abduwa azali morde zukwewa azalala la shitandandwabu abu ziwa otu wanzuani neka mfumato ya mato rifu ya mato mfumato neka jaombea mfumato kajaombea jimbo tilo
Batameso na mrenge mje mumva huwe na mwende mwapinge ya mafuma mtie mumbishi ya matari na mwende na mwende na mwende na mwende mwazine zingoma na mwende mwazine zingoma na mwende batameso ashika nzuani lela esirewe mungu ya unga pia baba tishe Donc yule emana wananya watukufu nimwambia ni wananyatu watukufu angazija watukufu wa muali amba wallahi la anzim mzwana tongyo arwa PJF kraza ukutuzi uo rasaka sielewa mana asumana sirpuse harwa ukutuzi wasir sumambia ni chongo tiyo asumana ijorenga izana zwa zeza ilmarufu itoka wa itoka me hawa wahi na billahi isu kurso tawalao isu tuzo pia sire gerje zispuwe risi jozi puwa tajeli zitulwa risi jomi zama miltera babo risi puwe pia risi sisa umonti zire genzuan zire genzuan babo wa baba na mumsarbie azali fechi wasira hashiri zana zoka sojo wazari mwamba suudwa zizo saa zibingwa zede el marufu zoti zana za uudwa komori au bule mzwana zinunue zostu za mali nyengi musikia babu mba zana za 1,500,000,000 zana zizo zo congelateur izo klimatizer izo frigo leuzo zana zo na karo ya utia umonti loptali vani karo ya utia loptali ya ilmarufi mshindi umenza shonga ha yode ema na tsa rongwe bani wasira clear rongwe skwedi zana zizo mwahikubali muono zila wanzuanzea zitula ilmarufu ilmarufu inirsipua ilmarufu inirsipua ne zana zozre genzuani na mwambi elkungu filanyu liini amba lijikaza amba asifanya emergency na afanye yo aifanya unga jana afanye arlishe tu mekartoka liya radhi aruulia za nzuani abuza arenga kule ya nzuani ayiheza mba sisa ayiheza ngaji yo wami de ubahano wami vani wami nisiwana nisiwana haki za nzuani juwa ikomori na izi haki za wakomori zonti jule ikomori uyu babo kwezi watukufu kwezi watukufu yole emana na koshabani nshemeleze leo ni mwambi amba wagwahi la andu mshikize markabu ya ringi bezini sukuyonzi reiparaye zirisipuwa zonti zire genzuani risizipuwa zire genzuani yelu wakusirpuse arwa ukutu zirasa no impossible yelua mwana itini mzuani akopara faida harwe konsula mzuani ulawe babo mwendo wawe konsula ha mzuani kasparongi ya maore au enda faransa apara rehema uwe teri ya mvyo ya wani uwe lashte mtsamdu wili sheja ima gota vanu wawe urbingi ya hairitini yore ema nane wona wenza zunga wali wabingo ya matari mturto msika umaure hunu mturto msika are metari tamba mvumo ukutuha ala wamba sijam jakaranda mafoto ya nyupiar naivani sijar bele hewantua wamba wa arekezo wanzuani mana watu mtata uhairi watu mtata che uhairi nzuani yelewa wasi vani ra oblige watukufu riwanie haki karto kubali yelewa ine imana utaumumu esambi
Inde mana mchomumu esambi. Pari mwarenge zana zini mfanyo kulantongo mfanyao. Inde mana mchomumu esambi. Inde mana. Muwe kula mwenza ankli mzwani. Kaitoki ratio asuman wazadi. Kaitoki iri wala kayakiri. Wamiti imi bahani mshemelezi. Na wananya mzwani. Na ruwani haki. Na ruwaniye mzwani hanamna ini. Hewe. Hewe. Basi zipue. Enra zirenge zi uzihezi. Enra zirenge uzihezi. Uone. Amba iloptalini itokatu. Utorongwa halobe itoka uitoka. Itoka zana zini fozile genzuani. Wallahi na billahi. Risilaba. Fozile genzuani. Yode mana nuwana wamba. Fozile. Lazima. Sukuyon sasuma natola oede 2021 yati. Bila shaka lazima yezi genzuani. Bila shaka lazima ruwanie yezi genzuani. Kule toka lazima ikene yezi genzuani. Ano. Sepa posibu. Na kolinda tawahija kwa kwezi. Na kuhulinda. Yelo, wasika rafa amato. Wasitisinewe. Urenge 2021. Urenge kula haki ya mtuwani. Usa urmalize. Kaito ki. Weshi onezi ungoza kinia. Jadi nishaya hobi magia. We mwona zilinde hatengele ya. Mkose unikeri zikeya. We mwona zilinde hatengele ya. Mkose unikeri zikeya. Mfumato hepi ya watende ya. Wajibu sotio. Yeah.
vala watukufu baur suzia babu dera kumambia sumana mba mufumatu kajaombia na ikasuringa mba wasuonzuan rifu ya matu riangamia asuona mba anankuhu zilionzuan azvutio matembene ziele wamba wayede mtu la abadan karakubali wala kartokubali wala wasitu wafumatu wala karajaombia ya kamba ajarrenre nai nerkubali karakubali taupara banderzi yao numambie namba watukufu nsoregea mana batri komo nifanye babo video ini babo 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 mana na kumlinda cheshi munruwa hiyo ugade komoro boni istekeleze zini ile para yeluwa mba tongozini sijilu wana jeje tongozini zisilaha pita sijilu wana hao babo rakohambia amba uzikaze de yelewa tu amba zore nrao karso kali ya radi wala karso kali ya radi na wao waifanywa majerebu urenge zana zini uzeza ngaja wabohi la andhimu besu kuyonzi rito para ushinzi risizipua risizipua ziregenzuani na ikai loptaliwe ya ukomolwa ito komolwa na zana zizo na ika karo na ika ito kuyonzi na shtu zizikomolwa zishkenzuani babora kuwenza ruhambie amba ne wasikarna heni berisu amini amba uja urudhulum karturu mwamba inu angaja no de asuma nwazali na ifami ahi kariji revanshi amba wanzuani wamuibi ya mbahe zimbuzi wamuibi ya mbahe mbuza wamuibi ya nchini no rihara tena no yelua yode inamna lazimurihime wanzuani rongo amba karibenze topara bani nsizia mana wali amba wasifikri mwuru kawana wana Nurdin Midilaji wauri kunamana baho wauri mwuri kunamana kwaza usijina hani ya dea inafsi yahu ujia mazamba tayakomu kusina hana amba utukana mwana ndeloptali kusina hana amba utukana mtrumushe ndeloptali kusina hana zini ha? Usijohima ushemeleza zala upuse ama msuze zana mrenge avinge ndre ati el marufu wawe kusina hana Nurdin Midilaji babur ziya bab taw parabani ma salamu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.